to achieve. Idara ya usalama katika eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, imepiga marufuku hafla za disco matanga na uuzaji pombe haramu tunapoelekea msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya ili kukabili utovu wa usalama katika eneo hilo. Wakizungumza baada ya kuwa na kikao na wakazi wa kata ya Sikoma, watawala katika eneo hilo wakiongozwa na chifu wa Marachi ya Kati Josephat Opat walisema kuwa ukataji watu na hata mauaji unatekelezwa na magenge ya vijana kutoka eneo hilo na maeneo mengine jirani, baadhi ya visa vikidaiwa kupangiwa katika maeneo ugemaji wa pombe na kwenye disco matanga, huku akisisitiza kugoma kwa shughuli hizo. Opat alisema kuwa kufaulu kwa juhudi hizi kutahitaji ushirikiano, huku wakazi wakitaka juhudi zaidi kufanywa na vitengo vya usalama ili kukomesha visa vya uhalifu katika eneo hilo. Saa hii ikifika hata jioni, kama bado uko jikoni unapika, hata kama ni saa 2, unapika tu ukiwa na wasiwasi, ukisema leo nitafamiwa kwa hii boma, niuliwe ama nipigwe ama ninyang'anywe hata kama mali yangu niko nayo. Tunataka tutoke sokoni pengine masaa 1 hivi, lakini unakuwa muoga wa kutembea masaa kama hizo. Mambuzi yetu inaibwa, changana wasichana wanakuja wengi wa bwana, tunaenda kugawana huko, ndio inaleta shida mingi. Tumewaacha watoto wetu wanafanya vitu ambavyo haviendi na tunangoja kuanza kulalamika. Sisi wenyewe tuwe wazi, tutambue wahalifu miongoni mwetu ili usalama upate nafasi. Wazazi wanatakana wakae na watoto wao katika boma lao. Watoto wapate kujua nini maadili gani ambao wanatakana wafanye. Wakati wa kukula hakikisha watoto wako hakuna disco matanga wakati huu wa msimu wa Christmas. Yeyote ambaye ataweka disco katika boma lake, huyo mtu anatakana shikwe na kushtakiwa. Tutakuwa na baraza kila wakati. Mzee vijiji wanatakana wafanya baraza 2 kwa mwezi. Aziza chief baraza 2 kwa mwezi. Chief pia baraza 2 kwa mwezi. Bila shaka hakutakuwa na disco matanga kule ambapo sasa wewe ukipanga disco matanga chuma chako kimotoni. Na sasa tukitokana na masuala hayo, tutakuja kuingia kuangalia mustakabali wa taifa. Aliyozungumza rais jana yalikuwa na malengo gani? Je, aliyoyasema yaliafikiwa ama kuna hayo ambayo bado anahitaji kuyazungumzia na kuweka sera madhubuti kuhakikisha yanafikiwa zaidi? Uchumi amesema umekuwa, lakini je, deni la taifa linapozidi kukua ina maana gani kwa uchumi ambao unakuwa? Maswali hayo yote tutakuwa tukiyatafutia majibu. Naye studioni Steve Nderi, kiongozi wa vijana, na vile vile naye Dr. Harun Hassan Isaka ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na usalama, kuhusiana na masuala hayo yote kuweza kujadili kwa kina. Usiende mbali.